Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amesema kuna haja ya kurekebisha mustakabali wa kanisa hilo ili liwe mahali pa kumkaribisha kila mmoja na sio kikwazo kinachosababishwa na hofu na itikadi. Matamshi hayo yametajwa Jumatano wakati akifungua sinodi ya 16 ya maaskofu ulimwenguni iliyotanguliwa na ibada ya misa takatifu katika viwanja vya Mtakatifu Peter mjini Vatican. Miongoni mwa ajenda zitakazotawala katika sinodi hiyo ni pamoja na jukumu la wanawake na mtazamo wa kanisa kuhusu watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Waumini wa Kikatoliki wanaopenda maendeleo wana matumaini kuwa sinodi hiyo itachangia wanawake zaidi katika nafasi za uongozi, huku wahifadhini wakionya kuwa inaweza kuligawa kanisa. Katika mahubiri yake, Papa Mtakatifu amekiri kuhusu mgawanyiko wa kiitikadi uliopo, lakini amewasii waumini kuweka pembeni na badala yake wamsikilize Roho Mtakatifu. Kumekuwa na wito wa kuwainua wanawake zaidi na kuwajumuisha katika ngazi za kufanya maamuzi kwenye kanisa, ikiwemo kuwa mashemasi na kuwa waumini wa kawaida wa Katoliki kuwa na sauti zaidi ndani ya utawala wa kanisa. Wakati Baba Francis anaofunga mkutano huo wa kilele wa maaskofu, kundi dogo la waandamanaji limekusanyika katika viwanja vya Mtakatifu Peter mjini Vatican wakitetea hatua ya wanawake kuwekwa wakfu. Kumekuwako pia na wito wa kutafuta njia bora za kuwakaribisha Wakatoliki wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja na wengine ambao wametengwa na kanisa, na hatua mpya ya uwajibikaji katika kuangalia jinsi maaskofu wanavyotekeleza majukumu yao kuzuia unyanyasaji wa aina mbalimbali katika kanisa. Kuna uwezekano sinodi hiyo ya maaskofu inayofanyika kuanzia Oktoba 4 hadi 28 ikaleta tena mgawanyiko mkubwa kati ya wapenda maendeleo na wahifadhina ndani ya kanisa Katoliki lenye takriban waumini bilioni 1.4 ulimwenguni kote.